kuwashukuru wananchi wa jimbo la Maswa Magharibi kwa kushirikiana nami na kuhakikisha ya kwamba wanasadikisha jamii ya kwamba umaskini wa kipato sio ufukara wa akili za kufikiri, na ndio maana wamefanya maamuzi ya busara na hekima kuhakikisha kwamba demokrasia ya kweli inatumilika kwa kunichagua mimi. Changamoto ambazo naziona ni kwamba Watanzania tunapaswa kubadilika na kujitambua ya kwamba kiongozi unaweza kukachaguliwa na wananchi kwa tija uliowatumikia. Kwa hiyo Watanzania wa Maswa wamesadikisha na kuthaminisha ya kwamba maana ya mbunge sio kuuliza maswali bungeni tu au kuonekana kwamba wewe uko karibu na viongozi. Hoja ya msingi ni kwamba unawafanyia nini wananchi? Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania na wachague wapi. Na saha ambayo unaweza nikaitoa kwa Chama cha Mapinduzi. Wakumbuke enzi ya tano palikuwa na Chifu Sarawati. Hakutakiwa na vikao, lakini alipoenda kushindana kwa wananchi alishinda. Kosa la pili, Dr. Sla. Hakutakiwa na vikao vya chama, alipoenda kwa wananchi akashinda. Figa la tatu na muhimu sana, mtu anayeitwa Magale John Shibuda ni sawasawa na mcheza mpira anayeitwa Drogba. Drogba hana injury, unaweka bench wakati Inter Milan na Barcelona wanamngoja. Basi nikajikuta nimejikuta na Chadema. Kwa hiyo hima hima wa Tanzania, mwena ujasiri wa kutetea maamuzi yenu. Hima hima wa Tanzania, People's Power ni kauli mbiu iliyozaliwa na TANU na sasa inaendelezwa na Chadema.